Take a stem, then peel it with your teeth. Okay. Just chew. Okay. Do not swallow. Okay. Wait, that's it. How did we do this month? Quite well. I want more than quite well. If you win the elections... When I win the elections... Nataka niwe governor, alafu niwe rais wa inchi. We should become business partners. Because of the illegalities, I know it's a major problem. But it is one fat cash cow. Markala sarku dono. Nimekuwa nikitazama Obama. Kuna hotuba yake moja niliona kwenye internet. Sikiza. If you're walking down the right road and you're willing to keep walking, eventually you're gonna make progress. Nikuulize, unaweza faida na 3 million. 3 million. Wale wakulima wanataka kuanzisha union. Burn down his farm. Ati? You, my friend, have an attitude of complacency. Tujua kipimo chake. I believe there are no limits. Usingizi mangamu ngamu. Lazima nikaribie Amos. Sipati. Wanda kungia. Nafa kwenda. Natazama juu. Unakumbuka ukilala barabara? Njaa. Save me right now. Nataka uhakikishe kuwa ametembea na magoti. Bwana la habari Amos. Natazama juu. Wakati upita haraka. Truth reveal themselves too late. Save me. And you get stuck in something that you thought would make you happy. Mola niende wapi yu. Save me right now.